During the post-election violence, I was pretty young and I got lost. I was taken to a children's home where my foster parents adopted me. I faced many challenges during the election violence period. Aki, my husband, Aki, I'm so sorry for what happened to you. Aki, those people bet you up like this. Aki, it's not easy in mashita gani. Lafu mdoto yetu zawadi hajawahi patikana. Aki, my dear. Zawadi. Aki, zawadi wetu. Baba, zawadi ni nini kinaendelea huko ndani? Chakula imekuharibikia. Nikuje nikusaidie. Sasa mimi. Chafua chafua hizi nimetoa huko nyuma. Mnajua nime decide nitawahamisha niweke Sharon fence hapa. Dev, acha kukasirika. Pesa zako tu. Ah, nipatie pesa zangu mimi niende zangu. Tupatie kama wiki mbili tu. Frida. Nini fujo? Baba Zawadi. Wewe hata uwezi saidia mke wako kutafuta pesa, unashinda umelala hapo. Achana yeye. Pesa zangu. Pesa nitakuletea. Ah, hapana. Zangu. Frida, stoki hapa. Unaona hao walihama? Walihama. Walihama, si ndio? Hata huyu unafikiria kumhamisha. Yeah? Na hii yenyu since ni tent kubwa imechukua space ya hizi mbili ndogo, nitatoa. Nitatoa na nitazieka zote mbili hapo. Na nitapata double the amount, sawa? Si hivyo. Pesa lazima tutakupatia. Hii nyumba unajua nikipima ni 1 2. Hii yenyu nikipima ni ngapi? 1 2 3 na hii 4. Hizo ni ngapi hizo mbili? Na mnaniambia nini? Pesa ni lazima tutakulipa deal. Frida, tusizoyane. Hata in fact nafikiria kuwekea Sharon veranda na fence kwa sababu analipa mzuri. Hata si tatuwekea, tutalipa mpaka tutalipa zote. Unajua Frida, mimi naona tunaweza saidiana. Kiaje? Kelele gani hizi asubuhi yote? Amna kazi za kwenda. What do we have here? Habari Sharon. Nzuri sana. Uko salama? Pia kwa tembea. Frida, pesa yangu. Pesa nitaleta pesa Dave. Frida. Msichana. Shida iko wapi asubuhi yote?
Landlord amekuja kutukelelesha hapa juu ya pesa ya rent. Asubuhi hivi. Sasa mlipi mnadhani nini? Madeni ni sababu mna madeni nyingi, madeni zangu, madeni sijui za mama nani, sijui nani, hadi nyumba. Lakini unatamaliza lini hizi madeni? Sasa tukiingia mara sijui tu break police watutafute zawadi, mara ni kununulia penkila. Sasa hata ulifikiria ile maneno yangu? Mimi sijui nitafanya nini. Jike ni utafanya. Nilisha kuambia hakuna shida yoyote. We mzuri, giuka. Giuka. Hey, mzuri hizi mavitamba, vitamba wafunge, buji angalie. Hey, hey, wale wazungu wangu watakupenda. Hebu na ukujua. Lakini. Hey. Mwanangu. Mwanako, nini ya mesha jipanga ya chano uyo? Frida, ai. Ama shida ni mtoto? Mtoto pia, unajua sasa mtoto nitakuwa nikimwacha na nani? Sijali sana. Unajua tumetoka mbali, eh? Mtoto wako mchana unamchunga vizuri usiku na kusort. Eh? Nitafikiria, nitafikiria juu ya hiyo cause hizi mashida zimezidi. Niangalie mimi, eh? Unaona shida yoyote na mimi? Angalia nyumba yangu, kuja uone ndani, najua utaona. Eh? Angalia sofa sets. Eh? Kitanda, mattress 6 inch. Na bado unaendelea kwa na mwanamume wako. Unajua amejipanga vizuri, eh? Lakini na utaendelea kuishi hadi lini? Hutaki kutoka huku kambini kwani? Nataka lakini lazima kwanza apone. Apone hapo. Unaweza fanya baada akiwa hivyo. Mchana unamchunga, usiku si tuenda biashara zetu. Lakini sikiza dada. Kiria, unajua si mabeshte lazima tuangaliane, eh? Sipendi kuona ukiumia. You know more nigga, you got a problem. I ain't your nigga, brother. You what? You look like a nigga. I'm the last thing you wanna see on this earth. No, I don't wanna see you, sorry ass. Oh my god, you what? Got your breath. Let's go die. Hey, get back here, you!